Kwa sababu sisi kama wanaazimio masaa ya siasa tulimaliza, na saa hii sisi kama wanaazimio tumebaki kupigania ukweli. Ni ukweli ndio tunataka, kwa sababu wa Kenya wanahitaji kujua ukweli. Kutokana na ile kura yetu ilibiwa pale, tukawaambia wafungue server, ni ukweli tulikuwa tunahitaji. Hiyo giza tumewekewa hapa, hatuwezi ona mbele. Sasa ndio nasema hata Yesu Kristo alikuja kutuletea ukweli na neema. The same way Raila Molo Dinga amekuwa akipigania ukweli kwa hizi miaka zote, na amekuwa akikuwa frustrated. Kwa hivyo mimi mwenye ameleta mada, bwana Mosh, mheshimiwa ambaye namheshimu sana, nataka niseme tena kwa ujasiri, maandamano lazima tuende, na tuende na tutaenda na tutaandamana, kwa sababu ile kiburi hii serikali ya Kenya Kwanza iko nayo, hata sisi tutoe yetu. Hakuna haja kugawa inchi. Hakuna haja, hii Kenya ni kidogo sana tukigawa. Tuandamane, tuandamane na tuandamane kabisa. Mada ya kwanza, ile mambo na General Ogola. Hapo kuna kuanga na protocol. So, hapo sasa hata kuna kitu naweza sema kuhusu hiyo, because ilikuwa tuna lazima ingia. Asante sana bwana speaker. Asante. Aya, number two. Pole pole bwana.